Ongea tu bro, wewe ni mwanaume, jikaze uongee. Mama Mwende alikuambia nini? Juu ufike mahali unataka kufunguka unipigie simu. Nitoke all the way from Thika mpaka hapa bro, nimekuja sababu yako. Ongea ukweli na uko mkweli, ongea ukweli. Acha ni cut the story short bro. Mm-hmm. Na nikuwe mkweli tu. Mm-hmm. Huyu mama alikuwa anataka nilale na yeye. Eh? So, hiyo nimecut too short. Mama yako mkwe, mama Mwende alitaka mlale na yeye. Alikuwa anataka nilale na yeye. Na aliniambia ni Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi basi dugu brother wapenzi. What ajamaji utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-boy. Q-boy mazuri jaja. Tongwa nguvu. Q-boy mazuri kama kawa shoni dangadanga mtani. Nimepiga mbizi nimezama nipo Nairobi mtazamaji kwa aliyekuwa baba ya watoto wa Mwende. Mtazamaji nataka kuandamana na misa kwa sako kwa bako pote kusikia ni kwa nini ameniita manake amenipigia simu akisema mazuri njoo sababu mama Mwende alikuwa hapa kutokana na video niliyoiona akiona mzee mtuku aliyekuwa mume wa Mwende mbeleni sasa anasema mama ya Mwende alikuja hapa na alikuwa anamtaka kimapenzi andamana na misa kwa bako tupate kujua ni makubwa gani mama Mwende alikuwa amekusudia kufanya bro inakuwaje Niko poa? Yes. Ukoaje bro? Mimi niko fiti bro. Umenipigia simu ukiniambia mazuri njoo sababu mama Mwende alikuwa anataka kunifanyia hiki na hiki. Ni nini mama Mwende alikuwa anataka kufanya na nini unataka Wakenya wapate kujua, madunia ipate kujua mama Mwende ni nini amekufanyia? Hey bro, ni tricky sana hii kitu, ni tricky sana juu. Hey, hii familia ni kama imerogwa basi. Hii familia ni kama imerogwa. Kwa sababu nakumbuka the last time nilikuita, nilikuwa nataka uongee na Mwende. By the way, hujanipea feedback uniambia alisema nini. Hiyo nitakueleza kwa. Lakini sasa, 2 to 3 days, mama Mwende alikuja. Akakuja na shopping na nini, akaniambia amekuja kutembelea watoto. So, on that process, sinikaita watoto wasalimie shosho yao. Na nini. Kawaida tu yani kila kitu ilikuwa normal. Watoto wakatoka kucheza nje bro. Sasa venye watoto walitoka tu hivi. Nikaona huyu mama ameanza kunifinyia macho. Uko kwangu alafu unanifinyia macho. Na ni mother-in-law. Hiyo kitu ilinishtua sana. So sasa mimi nikashindwa tu ni labda ni macho iko na shida au nini. Kidogo kidogo nikasikia by the way Isa unampenda sana Mwende. Kamwambia yeye nampenda sana hata kama sasa akikwambia watoto walikuwa wapi? Walikuwa nje wanacheza nje. So nikamwambia yeye nampenda sana. That's why nilimuoa na niko na yeye na watoto. Nimezaa na yeye watoto. Aniuliza na ukipata mwanamke mwingine mwenye anakupenda zaidi ya Mwende. Unaweza kumchukua? Kamuuliza, mama naye ameanza kuniambia nini? Kamwambia mam kwa saa hii na focus na watoto na muziki na kazi. At least nijue venye nitapambana na hii majukumu. So mambo ya kufikiria msichana mwingine yoyote sijui kama naweza pata hiyo nafasi ya kufikiria mtu mwingine like nikuje nimpende. Unaona kwanza ikitokea nipende mtu mwingine kwanza kutakuwa na chuki kati ya watoto wanaona usi mama yao mimi ni baba yao. So kutakuwa na chuki kati ya watoto na huyo msicha. So sina hiyo time akaniambia simaanishi hivyo. Kamuuliza unamaanisha aje? Akasema usijali. Tukanyamazia hiyo story. Kidogo nikasikia ananiambia na by the way Isa. Unajua unakuanga mcute sana. Mama yako mkwe anakuambia unakuanga mcute sana. Nikashindwa rada huyu madhi. Mwambia of course najua. Najua mimi ni mcute. That's why mtoto wako alinikubali. Ananiambia, sawa. Akaniuliza sasa unajua sasa tuko at that period of saa 11, sasa inaelekea 6. Akaniuliza, Ongea tu bro, wewe ni mwanaume, jikaze uongee. Mama Mwende alikuambia nini? Juu ufike mahali unataka kufunguka unipigie simu. Nitoke all the way from Thika mpaka hapa bro, nimekuja sababu yako. Ongea ukweli na uko mkweli, ongea ukweli. Acha ni cut the story short bro. Na nikuwe mkweli tu.
huyu mama alikuwa anataka nilale na yeye. So hiyo nimekatutusha. Mama yako mkwe mama muende alitaka mlale na yeye. Alikuwa anataka nilale na yeye. Na aliniambia nikifanya hivyo, kumbuka hii familia ni ya uchawi. Unakumbuka yeye ni mchawi. Najua. Amefanya zile vitu zote umeona akifanya. Akaniambia hiyo pesa yote umepoteza kushughulikia mwende itarudi. Na mimi nitakupea pesa fulani. Niko na shida ndio bro, lakini nikasikia pesa lakini najua niko na shida lakini ile kitu naambiwa nifanye. Nikaona kwanza huyu ni mama yangu. Nitaanza aje kulala naye. Unaona? Huyu ni kama mama yangu, nitaanza aje. Kwanza nikashtuka. Kaniambia, by the way nilikuwa nakutania. So akaifanya ikakuwa jokes kuona mimi nimereact vibaya na sijaichukulia poa. Akasema ilikuwa ni jokes. So majioni jioni hapo nikaona ameanza kuoshaosha vyombo zenye nilikuwa tushatumia hapo. Kachukua nyanya, vitunguu akaanza kupika, nikamuuliza unafanya nini? Ananiambia acha nipikie wajukuu wangu. Sasa si haina ubaya. Ni kama mama yangu, acha tu apikie watoto. Akapikia watoto, akapika tukakula. Sasa jioni mimi tumetulia tu hapo hivi. Kaona na huyu mama aendi. Nikaanza kujiuliza. Na giza linaingia. Na asemi anaenda. Ni saa moja. Saa mbili bro. Na sifa ni wa movie useme ni movie ana watch. Mama kama huyo shwali ana watch movie gani? Watoto wana watching cartoon tuseme hivyo, si ndio? Yeye ana watch nini? Mimi ikabidi nitoke, nikaenda nilienda duka, kwa duka. Kuchukua maziwa na nini. Unajua watoto sometimes wanasumbua usiku like wanaweza amuka tuko njaa. Kwanza kijana anapenda kusumbua. Unajua mwanaume akiwa na njaa hata kama ni mtoto anasumbua. So nikaenda nikachukua maziwa nikarudi. Kurudi madhia shalala. Amelala kwa kiti. Kwa kitanda au amelala kwa kiti? Kwa coach. Nikajaribu kumuamsha. Aamuki. Aamuki basi. Hata aongee hata afanye nini? What? Sema labda sasa kuchoka kula. Takuwa hii ni kuchoka kwa unajua ametembea. Vile ametembea na ni mama mzee, wacha tu alale. Wacha tu alale. Mimi nikafunga mlango, kashughulikia watoto wako bedroom kiasi wakalala. Na mimi nikajiegelea. Acha ifike usiku. Kasikia na papaswa. Sasa what? Nilisikia na papaswa. Ni kupapaswa ama ni kudaradaro. After kutoka kwa duka ulikuja ukapata amelala. Na wewe ukasema ukajaribu kumuamsha. Ukaona amuki ukasema wacha ula? Nikasema wacha tu alale ataenda asubuhi. Alafu ukilala ukasikia anafanya nini? Nilisikia mimi nashikashikwa. So kwa giza. Naweza yeka nilisikia nadaro. Nadaradaro. So na niko na watoto hapo unajua. Kafikiria ni watoto tu wameamka sasa. Niamke niwape hiyo maziwa ama mkate. Unajua kijana ndio usumbua sana. Sasa akikudara alikuwa anakuambia nini? Akikudara alikuwa anakuambia nini? Sasa mimi nimesikia anashikashikwa. Hakuna kitu mtu anaongea. Kuamka hivi sasa ndio nilishtuka. Kwa giza ama ni kwa taa? Mimi wasizimi light. Sizimi light nikilala. So kulikuwa na light. So kuamka hivi nikamuona ni yeye ako hapo kando yangu. Ni yeye alikuja alizongesha watoto side moja, yeye akalala hapo. Jesus Christ. Yaani mama muende kupele kwa mjinga tu hivi. Nilishtuka bro, nikaanza kutetemeka na kusweat. You can imagine wewe una sweat na ni usiku na kuna baridi. Nilishtuka nikasweat. Sasa mimi nikaanza kujua na ile akili ya huyu mama pengine hata anaweza niroga. Mimi nikatoka mbio. Mpaka living room. Akanifuata. Huyu mama ako na nguvu, alinishika akanirusha kwa kiti. What? Mama mkuu alikubeba? Bro ako na nguvu. Kai sijua anakula nini. Na sasa akikutupa ulikuwa na nguo zako tu zote ama ulikuwa umevalia aje? Nataka mimi unajua nikilala silali na shati. So lakini nilikuwa na kinyasa. Nilikuwa na kinyasa type of kama boxer hivi. Alinishika akanirusha kwa kiti. Yani alikuwa sure na alikuwa anataka kabisa. Anataka mfanye sex kabisa. Ushaibembelezwa na demu wako? Bro ushaibembelezwa na demu wako? Huyu mama alikuwa ananibembeleza kuliko venye mwende angefanya. So mi wewe ukakula mzigo. Ha?
Ulikulana mataka hapana. Sema tu ehe, tuambie tu ukweli ehe. Kusema tu ukweli, niliona hii hata ni zaidi ya dhambi. Okay, baada ya kutupa kwa kiti ulifanyaje? Nilimwambia ndapiga nduru. Nilimwambia mimi nitashout. Na wewe ukimwona alikuwa anataka tu ile kaka kabisa. Alikuwa serious. Serious mpaka anatetemeka. Anataka. What? Like bro. Ai. Huyo mama ni zaidi ya shetani. So kidogo kumwambia nitapiga nduru. Sasa sijui kama kuna kijana fulani hapo rafiki yangu tunakuanga naye kwa kula moja. Sijui ni kama alisikia kuna kitu haiko sawa mahali. Kidogo nikasikia mlango imegonga. Huyo mama kusikia mlango imegonga piu. Kwa bafu. Bedroom. Kwa bedroom alijua bedroom. Kaenda bedroom na kafunga. Jesus Christ. Sasa mimi nikatoka kuangalia nani anagonga. Kapata ni huyo jamaa fulani hapo. Anaitwa James by the way. Sasa akaniambia bro uko sawa? Namwambia niko poa. Leo watoto wasumbui, nikamwambia leo wako sawa. Shosha yao amekuwa hapa na amewapikia, so ni kama wameshiba hawana shida. Oh, nilikuwa nafikiria wanakusumbua. Juu nimesikia ni kama kuna kitu haiko sawa. Nikamwambia bro niko tu fit. Hakuna anything mbaya. Jamaa kaondoka akaniambia tu tupatane tu kesho basi. Nikafunga. Uyo mama akakuja tena. What? Si amesikia huja wa ameenda. Akarudi. Kaniambia kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini nini siwezi kupatia? Ni nini mwendea naweza kupea yenye siwezi kupea? Mimi nakuofa mpaka pesa yenye mwendea li waste. Na kuofa mpaka utakuwa unapata pesa kupitia njia fulani yenye saki kutaja hapa yenye alisema. Sema tutaja bro. Ni nini alikwambia alikwambia utapata pesa kupitia njia gani? Sema tu. Kwa faida ya watazamaji ndio upate kujua kweli hata shetani akiamua kujitukuza kwa mtu. Bro ongea ukweli, waibisha shetani, ongea ukweli. Ni njia gani kwa nataka kupata pesa naye? Ya uchawi. What? Ya uchawi. Uma mama ama uma mama kwa Illuminati? Sidhani, lakini uchawi naye lakini ajua, uchawi. Ni uchawi na ya mama ni mchawi. So alikuwa ameniambia nikikubali hivyo tu, nikimuingilia tu, yani mkikulana tu mfanye sex. Nikishamuingilia mambo yangu inaenda kunyooka. Kama ni biashara, what, kama ni pesa haipunguki. Ndio kaamua kumkula nani? Hamukukulana? Singefanya. Niliangalia hivi bro, nikaona ni kweli niko na shida ya pesa, lakini hii ni Laana. Alafu huyu ni mother in law. Kwa kitanda ya mke wako. Kwa kitanda yenye nishailala na mtoto wake. Tena ulale na mama. Kuku na kifaranga. Ama unasema kuku na mayai. Tayari mama ashakulani. Kwa sababu kama alikuwa amelala kwa kitanda kikudara. Unaona hiyo ni Laana tayari bro. Hiyo kitanda tu unafaa uipasue uchome hiyo mattress. Ni venye tu uwezo au una uwezo. Mimi siamini katika hiyo. Kitu nitafanya tu ni maombi. Jumi uomba. Pastor Prince bro, hata hako. Pastor, hii mambo na nataka utakuwa unaelezea pastor. Nina pasa nitwa Pastor Prince. Unajua Pastor Prince hata wewe unamjua? Na alikuwa bai kuombea. Sini mwenye aliombea mwende. Na akakuwa ako sawa. Yes. So asubuhi kukakuaje? Kwa hiyo harakati nimeacha kama alirudi. Sisi tulingangana, mimi nikamwambia siwezi fanya kitu kama hiyo. Kaniambia sawa. Na nikamwambia ukinisumbua, mimi napiga nduru sasa ile ya ukweli. Afadhali kila mtu ajue. Tulingangana watoto wakaamuka. Ina maana watoto waliamka bro? Tulingangana kidogo, watoto wakaamka. Watoto kuamka sasa, unajua akaacha kumisbehave. Mimi nikapatia watoto maziwa venye nimezoea. Kaenda wakalala na nikafunga hiyo room, abaki huko sitting room. Okay, sawa. Nina swali kidogo nataka niulize kwa faida ya watazamaji. Wakati madhainila alikushika, ongea tu ukweli, jue ni mwanaume. Hauku react, mwili yako haikusimama. Nikisema mwili yako haikusimama, unafaa kuwa unajua ni nini nazungumzia. How bro? Huyo ni mama mzee. Alafu ni kama mama yangu. Ni kweli. Nitambao aje? Au kumbao? Aje, how? Okay, sawa. Endelea bro. Kwanza venye nilikuwa nimeshtuka. Hiyo kitu haingefanyika. Mimi nikufe. Wallahi nikufe. Nikifanya hivyo nikufe. Then watoto kama wakalala. So nikarudisha watoto bedroom wakalala. Mimi nikafunga na nikalock. Tukalala. Mimi nimemwacha huko sitting room. Sijui atafanya nini. Akitaka kuniroga, niroge. Lakini najua tu asubuhi ikifika, awe ameenda. So kuamka asubuhi sikumpata.
Kwa hivyo wewe ulilala na asubuhi ukiamka hukumpata, alikuwa amejitoa? Asubuhi sikumpata. We? Mtazamaji mzee, watu wanakumbananga na changamoto kibao. Sasa bro, wewe kutokana na hii story venye unaniambia hivi, wewe mwenyewe umejaribu kupigia mwende ukamwambia hii story ama inakuaje mwende mpaka sasa mwende akushikie simu? Mwende tampigiaje simu? Blue ticks, sinisha kuonyesha kwa simu ama nikuonyesha tena? Umeonyesha, nimeziona. Blue ticks, mimi nimekula blue ticks mpaka nimenona. Pesa yangu ali waste. Juu kama mwende mwenyewe ananipigia simu ananiambia kwa kitendo chenye mama amefanya, astrategy shilingi hata moja nitamsaidia. Na mimi nina imani mwende alienda Canada ndio kwa ajili yako, kwa ajili ya kusaidia watoto na wewe msaidike na nyinyi wote. Yeah. Inakuwaje mwende mbona hataki? Hiyo swali lazima nitamuuliza. So bro, wewe umetaka wakenya wajue story ndio usaidike aje? Nataka nijue unataka kusaidika aje wewe. Okay, juu ni kama hii familia imelaaniwa. Mimi naona tu nijitoe. Si niko na watoto. Akitaka hata akitoka Canada kuja sijui anataka kusalimia watoto, well and good. Lakini kwa familia najitoa. Jitoa kabisa. Mimi mafansi wako wa dangadanga mtaani watani support, najua. Najua watani support. Hawezi kuangusha, najua hivyo. Na YouTube yangu itarudi nomo. Pesa, kwa hivyo YouTube yako, kwa hivyo YouTube channel yako ina maana imerudi chini kabisa. Inaenda kididimia bro. Hai, pole, sija man. Upload ni 6 months now sijaweka ngoma mpya. Pole, najua. So nataka kuambia wa mafani manzee, nataka msupport, is my guy manzee. Msupport tu because kwenye amejaribu na watoto wake mpaka penye amefika. Muende ametumia pesa zake zote kwenda Canada. Lakini uimagine kijana alijitolea akijua anatuma mke wake kwenda huko akuja msupport na wasaidiane kujenga familia. Lakini muende pia ameenda, kumbe imekuwa ndio hivyo. Nataka tu go enda subscribe manzee. Subscribe na keep on yani keep on supporting this guy. Kwani mkiwatch video zake, msupport tu tafadhali. Hii ni I'm humble manzee. Go there support him. Bro, wataje channel yako unaitwa nani, nani wanakufollow aje tumalize because time nayo naona imeenda. Ni Esamali Prince. Kila mahali Esamali Prince ama Esamali Kenya. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Esamali Prince, Esamali Kenya. Bro mzee, watazamaji mzee, nataka muende pale anaitwa Esamali Kenya. Enda pale subscribe pale kwenye YouTube channel. Pia ndakuwa na ping link yake pale kwenye comment section, msaidie mzee apate kufika pale. Pia ndakuwa namchukua, tunakwenda kumuona mchungaji amuombe. Pastor Prince atakuwa anamuombe pamoja na familia yake. In case mama muende kama amepanda chochote kwa hii nyumba juu alitoweka tu, aliamka asubuhi akapata ashatoweka ameenda. Hatujui alitoka na nini aliacha kwa nyumba. Umekuwa na mimi msimulizi wako na hodha Rubani Kiobe Mazuri. Show imekuwa danga danga mtani, zidi kutune in. Kuna maandishi mekundu yako pale chini, enda subscribe uwe kwanza kwenda kupata updates. Kama kawa sina la ziada, hadi next time. Bye bye.